Arabe! Sisi tungetaka kuambia ile watu wanasema ati tunatusi Uhuru Kenyatta. Sisi hatuwezi kumtusi Uhuru Kenyatta. Ni kiongozi wetu na tunamheshimu. Ile tunafanya ni kumwambia ukweli. Na iko tofauti ya matusi na ukweli. Tukimwambia hamuna pesa kwa mfuko ni ukweli ama ni matusi? Ukweli. Tukimwambia Rais Kebake alimwachia Kenya tukiwa na pesa na imeharibika ni matusi au ni ukweli? Ukweli. Tukimwambia polisi wanaangaisha vijana ya bodaboda ni matusi ama ni ukweli? Ukweli. Tukimwambia ananunulia sisi maziwa shilingi 30 anatuhusia 120 ni matusi ama ni ukweli? Tukimwambia fuliza anatuchaji pesa mingi na anatakiwa tupunguzie ni ukweli ama ni uongo? Sasa hiyo kuongea ukweli ni matusi. Tunamheshimu rais wetu na tunamwambia ukweli. Tukimwambia hatutaki kitendawili ni matusi ama ni ukweli? Wangapi wanaambia Uhuru Kenyatta hatutaki kitendawili? Harambee! Ndudie! Nili yako ungetiko na logiri.